mimi kama mchezaji mechi yangu ya kwanza kwa mashindano nilifunga kwa assist ni furaha. Labda unaambiaje na sisi unajiandaa nini na kipi zaidi kutoka hapa? Kikubwa kwamba endelee tu kutupia support, unajua majukumu yetu kwenda uwanjani kwa kufanya nini kama mchezaji au kama timu, basi kwamba tutafanya vile kitu ambacho kinahitajika. Baada ya kufunga kuonekana yani kushangilia kivile, ulinyosha mikono ulikuwa na sheria nini? Yani ile niliashiria kwamba kuomba radhi kitu ambacho kinahitajika. Nimeishi nayo kwa muda mfupi, lakini nimeishi vizuri na wao, ndio wamesababisha mimi mpaka ni sasa mmerejea. Ni kitu gani ambacho nataka kuambia wana Simba katika kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara? Tafanya vizuri, tujitahidi tuweze kufanya vizuri. Msimu unashafungulia. Nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Naam. Unafanya nini? Hapana. Yes. Eh? No. Wewe ni kibaka. Baba. Hapana. Ila. Nani huyu tena? Nilikuwa nanyapia tu baadhi za insta. Hapana. Isa nyumbani kwa watu? Hapana. Wewe ni kibaka. Hapana mzee. Chabu za nini? Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Technofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hausimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DSTV. Moto hauzimi. Kama sio DSTV, potezea. It's in there again. The overhead over the bar.